matarajio yetu hasa likuwa ni kuona wamama vipi wameinuka, pili ni kusoma jinsi ambavyo wamepata elimu. Leo tuko hapa shanga shakani kwa shughuli ya kuvuna pweza. Na shughuli hii huwa ni kitengo huwa kimefungwa kwa muda wa miezi minne, na baada ya miezi minne ndio huwa watu wa mama wageni kutoka sehemu mbalimbali tunajumuika pamoja kuangalia yale mavuno ambayo tumepata kwa muda wa miezi minne kufunga hicho kitengo. Kiposa na sisi kupitia fadhili wetu tulivutiwa pia, na sisi tukapewa safari hii ya kuja hapa kwenu ili kusoma yale ambayo mmeyafanya na zile taratibu mlizochukua mpaka kufikia hapa leo hii mko katika mavuno. Na nimesikia pia kulingana na madalali bei wamekijana hapa mpaka mmoja ndio amekuwa bahali. Kwa hiyo ni sifa nzuri sana kwa sisi kufurahi, na nadhani leo hii tutasoma mengi sana kwenu nyinyi. Safari ilianza kule Madagascar na Blue Ventures. Zile siku tulikuwa tunasema tunataka kuona shamba ya pweza ya kwanza huko Kenya ikiwa wapi? Pate. Imetendeka. Wanafunzi amekuwa nani? Mwalimu. Mwalimu amekuwa nani? Wanafunzi. Na sisi tukaamua tukafanya meeting, tukakaa jamii BMU 3, Pate na shanga shakani na shanga rubu. Tukakaa pamoja, tukafanya mkutano, tukakubaliana vizuri, tukaandika mkataba ili tutafunga shamba la pweza kwa miezi minne. Kisha alafu mwezi wa tano ndo tutafungua. Tumeunda hii mashamba ya pweza kwa sababu sisi conservancy ndiye ambao kwamba alitunua sisi wanawake, ndio kina mama tayari tumekuwa viongozi. Hii tunajua kuhifadhi mazingira, tunajua kila kitu ambacho kwamba kiongozi anafanya nini. Kifungua tulipata kilo 68, lakini tukasema kuteleza sio kuanguka. Tuliona hiyo ni mwanzo, tukaanza kufunga tena. Tukifunga tena mara ya pili tukapata kilo 886. Tukaona haya mambo ni makuwa mazuri, na mashirika wamesha kutujua, madonors amekuwa wengi na wageni wamekuwa wengi kutembelea mashamba ya pweza. Na faida ya shamba la pweza, kwanza pweza huwa ni wengi na huwa ni wakubwa na huwa ni bei kali. Kila mama hupata pweza na pesa huenda kwa chama. Kila mwaka hufanywa AGM na hii pesa hugawanywa kwa BMU 3. Shanga rubu, shanga shakani na pate. Na kila mgeni anayekuja analipa conservation fee shilingi 2000 mbili. Wanawake wamepata mikopo kupitia hili shirika na kupitia hii kufunga mashamba ya pweza. Samaki huwa wengi na samaki hutoka hapo ndani ya shamba wakatembelea mashamba mengine, wavuvi wakapata faida. Kando na kuhifadhi pweza, tunahifadhi mkoko, kwani huu mkoko ndio tegemeo letu kwa watu wa pwani hususan watu wa Lamu. Wanapanda mikoko, tumewatrain. Kuna wanawake hapa ni mangrove expert zaidi ya 50, kuna sites more than 6. Kwa kweli kina mama wameinuka kimaisha. Mimi naomba kina baba na wao sisi watufundishe kama kina mama, tuweze kujitegemea wenyewe na sisi tuweze kuweza kuvua uvuvu wa pweza. Tumefurahia mengi yaliyofanywa hapa na tumefurahia pia yale tuliona kule baharini. Tumejua kweli umoja ni nguvu na umoja unaweza ukafanya. Na hata sisi pia tuna kilio kama hicho hicho kuona kwamba pia atunge mkono tuwe ni kama ndugu zetu wapate pamoja ili tushirikiane katika maendeleo ya wanawake upande wetu. Hamasa ndio tunataka kufanya kwa wingi, tuweke kila kitu wazi na iwe ni maridhiano kwa kila mmoja.